Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mimi ni kama kiongozi mwandamizi wa Al-Madrat Swifa. Yani baada ya kutimiza maandalizi yetu ya shughuli yetu ya Swifat Nabawiyyat al-Kalima Dar es Salaam Tandika. Sasa tumeona mambo yote ya hadharani, haina haja ya kuficha. Ni mwezi wa 10 tarehe 5, jambo liko uwanjani. Ndugu zetu wa Harid bin Warid, Swabilina Istikama kutoka Dodoma, alikadhalika ndugu zetu wote hapa Dar es Salaam, jambo lishakuwa, alianza mazoezi basi lazima aanze mazoezi, kumekucha na jambo liko uwanjani. Kila kitu kimeshatimia katika asilimia 100, ni asilimia 95. Tuko vizuri katika maandalizi. Sisi tuko tayari kupokea ugeni wa aina yote. Mashabiki wengi wanaisubiri Madrasa Hadi bin Warid, wanawasubiri Swabilina Madrasa kutoka pale Dodoma, na ndugu zetu hapa Al-Khazari Timu Dunia Islam Madrasa Tanzania, wote tunawasubiri katika viwanja hivi. Swadikul Amini kutoka pale Magomeni, basi karibuni sana katika viwanja hivi vya Swifa. Tena karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana.